Naam, asante Fatma Hassani kunipa kijiti kwenda kuangaza zile ambazo zimejiri katika mitaa mbalimbali ya kimichezo na burudani ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Wako dimbani ni mimi winga teleza Witness Ngalaba. Karibu tuwe sote mwanzo mpaka mwisho. Kitaifa kuna kubwa ni kuelekea mchezo wa kimataifa wa ligi ya mabingwa barani Afrika baina ya klabu ya Simba dhidi ya Stade Malien siku ya Jumamosi, mchezo ambao utachezwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Uongozi wa klabu kupitia idara ya habari na mawasiliano imesema inaenda kutoa ushindani wa 100% ambapo watautumia mchezo huo kwa ajili ya kupima wachezaji wapya waliosajiliwa na kuangalia sehemu ya kuboresha kwenye mashindano yote, hivyo mechi hiyo wanahitaji kwenda kupambana. Aidha, wameeleza hali ya wachezaji na wamesema kuwa wachezaji wote wako katika uimara isipokuwa mchezaji Wilson Nangu ambaye mwishoni mwa wiki hii ataenda nchini Afrika Kusini kwa ajili ya kufanyiwa matibabu baada ya kupata shida kwenye kifundo cha mguu. Huyu hapa Ahmed Ali, meneja habari na mawasiliano wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa nini mechi hii dhidi ya Stade Malien ni muhimu sana kwa upande wetu kupata ushindi? Kwa sababu haijawahi kutokea Simba katika ushiriki wake wa hatua ya makundi kupoteza mara 2 dhidi ya mpinzani mmoja. Hata nyakati zile ambazo tulikuwa tunafungwa mabao 5 na kina IS Vita Club, tunafungwa mabao 5 na kina Al Ahly, tunafungwa mabao 3 na kina JS Soura, lakini wote hao walipokuja Benjamin Mkapa tuliwarudishia, tuliwafunga na mnyama akachukua alama 3 Benjamin Mkapa. Tunahitaji kupata ushindi katika mchezo huu kwa ajili ya kulinda, kuitetea na kuipigania heshima ya Simba Sports. Hata kama tumefanya vibaya hatua ya makundi, lakini hatutakiwi kuendelea kufanya vibaya zaidi katika hatua ya makundi. Kufanya vibaya zaidi maana yake ni kwamba ni kupoteza hata mchezo huo wa mwisho, huko ndiyo kufanya vibaya zaidi. Ni mechi maalum kwa ajili ya kwenda kuondoa na kufuta hii dhana ambayo mashabiki wetu wamekuwa nayo msimu huu. Tunakwenda kurejesha dhana ya kwamba kwa Mkapa ni nyumbani kwetu Simba Sports na kwa Mkapa hatoki mtu. Sisi tumeshaanza maandalizi ya ligi ya mabingwa Afrika msimu ujao. Kwa hiyo mechi hii dhidi ya Stade Malien ni mechi kwa ajili ya kufuta hiyo dhana, ili tunapoelekea ligi ya mabingwa Afrika msimu ujao tukiwa hai, watu waondokane na hiyo dhana ya kwamba Benjamin Mkapa ni uwanja mgumu kwa Simba Sports Club. Hali za wachezaji wetu tunamshukuru Mwenyezi Mungu, zinaendelea vizuri. Wachezaji wetu wote wapo katika hali nzuri. Hakuna hata mmoja ambaye ana changamoto ya majeraha ukimtoa Wilson Nangu. Kwa hiyo atakwenda Afrika Kusini mwishoni mwa wiki hii kwa ajili ya kwenda kufanyiwa operation, na baada hapo tutakuwa kwenye nafasi nzuri ya kusema atakuwa nje kwa muda gani. Kwa upande wa Yakub Ali Suleiman, mlinda mlango, maendeleo yake ni mazuri na muda wowote atarejea katika kikosi kwa ajili ya kuendelea kuitumikia timu yake pendwa. Naam, kwingineko katika mchezo wa masumbwi ni kuelekea msimu wa 8 wa mapambano ya masumbwi wa knockout ya mama yanayoandaliwa na Mafia Boxing Promotion. Uongozi wa Mafia umetangaza kufanyika kwa mapambano yaliyopewa jina la Vita ya Splali yatakayofanyika Februari 15 mwaka huu, ambapo mabondia mbalimbali watapanda ulimgoni na mabondia wa kitaifa pamoja na kimataifa. Taarifa zaidi na mwanamichezo wetu. Akizungumza katika hafla ya kuzindua msimu wa 8 wa knockout ya mama ambao utaanzia katika mapambano yaliyopewa jina la Vita ya Sparring, afisa mtendaji mkuu wa Mafia Boxing Promotion Ali Zayumba amesema kuwa mapambano hayo ni njia kuelekea msimu wa 8 na utashuhudiwa mapambano ya kitaifa na kimataifa, huku pambano kuu likimkutanisha bondia Richard Mtangi wa Tanzania dhidi ya Malawi Wilson Firi. Pambano hili tumelipa taito hii kama nilivyosema awali kwamba hii ni njia kuelekea tarehe 25 ya mwezi wa 4.
Kwa ni maandalizi tuna boost. Lakini vita hii ya sparring sasa ni international. Tuna wageni ambao watakuja kutoka nje kama kawaida yetu. Na hii fight tunarudiana tena kwa mara nyingine ya pili. Kwa hiyo naenda kusawazisha makosa yangu ambayo yalimfanya kijana yule aweze kumaliza ile fight. Maana rasmi wanafunzi naenda kufanya kazi na walimu siku zote wabaki kuongea, kwa sababu walimu waga siku zote wanaamini kwenye kuongea au kufundisha, kuwapa watu mifano lakini kuto kufanya vitendo. Mimi binafsi silichukulii kiwepesi hili jambo kwa sababu ya jina sparring game, lakini ndo naona kama ndo pambano langu la kwenda kubadilisha maisha yangu kutokana na Simba Bondia. Unajua tuna maisha magumu, kwa hiyo pambano lolote linapokuja mbele yangu naamini kwamba hili linakwenda kubadilisha maisha yangu. Nikodemu Arajiga, Channel 10 Michezo. Asante Nikodemu Arajiga. Kunako mchezo wa floorball ni kuwa mafunzo ya siku 3 ya mchezo huo yaliyoandaliwa na uongozi wa Olimpiki Maalum Tanzania yameanza kutimua vumbi jijini Dar es Salaam, yakishirikisha walimu wa shule za msingi na vituo vya michezo, yakiwa na lengo la kutoa nafasi na fursa mpya kwa wachezaji na wanafunzi kumcheza mchezo huo. Wakizungumza na Channel 10 Michezo, yakiwemo mkurugenzi wa Olimpiki Maalum Tanzania Charles Lai, wakati wa mafunzo hayo ambayo yaliangazia darasani na kisha uwanjani, amesema kuwa kutokana na mchezo huo kuwa mpya hapa nchini, anatoa wito kwa walimu na wanafunzi kushiriki, kwani unahusisha pia wanafunzi wenye ulemavu wa akili. Naam, taarifa hiyo kuhusiana na mchezo wa florali ndivyo ambavyo unaniwekea utuo upande wa viwanjani kitaifa. Na sasa tunde tukaangaze kunani katika anga la michezo kimataifa. Karibu tutazame habari za michezo na burudani kimataifa. Mchana huu, klabu ya Real Madrid ya nchini Hispania imejiondoa rasmi katika mradi wa European Super League, ikifanya uamuzi huo kufuatia mazungumzo na shirikisho la soka barani Ulaya, UEFA, na chama cha vilabu Ulaya EFC. Kwa miaka takribani 5, Real Madrid ilikuwa ni miongoni mwa wakala wakuu wa mradi huo uliokuwa na malengo ya kuunda ligi mbadala ya klabu bingwa Ulaya. Taarifa ya pamoja iliyotolewa na Real Madrid, UEFA na EFC inasema kwamba pande zote mbili zimefikia makubaliano ya msingi kwa ajili ya maendeleo ya soka la Ulaya, ikizingatiwa kanuni ya ushindani wa michezo kwa maana ya sporting merit, uendelevu wa klabu kwa muda mrefu na kuboresha uzoefu wa mashabiki kupitia teknolojia. Makubaliano hayo yanakusudia pia kuhusisha safari ndefu ya migogoro ya kisheria iliyokuwa imeibuka kutokana na mradi wa Super League. Hatua hii imekuja siku chache baada ya FC Barcelona kutangaza kujiondoa kwenye mradi huo, jambo lililoifanya Real Madrid kuwa klabu pekee iliyobaki kuiunga mkono Super League kabla ya kujiondoa hivi sasa. Kwa mujibu wa vyombo vya habari vya nchini Hispania, uamuzi wa Real Madrid unaashiria kumalizika kwa mradi wa Super League, mradi uliokuwa ukikosolewa sana na mashabiki, vyombo vya soka na taasisi mbalimbali kwa kutilia shaka mfumo wa soka la Ulaya uliopo kwa sasa. Hatimaye, mbio za sakafuni huishia ukingoni. Ndivyo Real Madrid ilivyoamua kujiondoa katika mradi huo. Ni mimi Juma Mohamed, Channel 10 Michezo. Naam, asante Juma Mohamed kutufahamisha yale ambayo yamejiri katika anga la michezo kimataifa. Na ndivyo ambavyo naenda kutamatisha na burudani. Katika burudani inatoka nchini Ghana, ambapo mtandaoni moja ya vazi la Ghana maarufu kama fugu limeendelea kuwa kivutio cha Waafrika wengi, hasa katika mavazi ya asili. Haya yote yalianza siku chache baada ya rais wa nchi hiyo John Mahama alipovaa vazi la fugu alipokuwa ziarani nchini Zambia, na kuzua mjadala mtandaoni kwa kejeli, wakioji kwa nini rais avae vazi ambalo walilifananisha na mtindo wa vazi la wanawake, pasi kujua vazi la fugu ni utambulisho wa jadi wa taifa la Ghana. Baada ya hilo, Waghana wakiwemo wabunge, wana mitindo wakaanza kuposti picha wakiwa wamevalia vazi la fugu kwa majivuno na madaha, na serikali ikasema kila Jumatano raia wote wa Ghana watavaa vazi la fugu kuonesha utamaduni wa watu wa Ghana. Hatimaye utamaduni umegeuka kuwa biashara. Wameibuka wafumaji, wabunifu na mafundi kunufaika na hilo, na sasa kejeli
na sasa kejeli ya kudharau vazi imegeuka kuwa fursa ya kidiplomasia ya biashara ya mtindo wa mavazi. Naam, je, tuambie wewe kuhusiana na hilo, vazi la eneo lako husika ama nchi yako ni lipi? Tuandikie katika ukurasa zetu za mitandao ya kijamii kama Channel 10 Plus. Tutakwambia, utuambie vazi la eneo lako ni vazi gani. Ndivyo ambavyo na tamatisha yale yote ya dawati la michezo na burudani kwa leo. Mimi ni Winga Teleza, Witness Ngalawa atarejea hapa Fatuma Hassan kutamatisha habari yetu ya kutwa nzima ya leo.